kwa jina naitwa Elipendo Joseph natokea Changombe. Mimi nilikuwa na changamoto kwenye ndoa yangu. Ulikuwa na changamoto kwenye ndoa yako? Ndio. Ilikuwa hamna amani. Kwanza hata chanzo cha ugomvi hata sikuelewa. Lakini tu iliinuka tu ghafla sikuelewa chanzo ni nini. Kwa kweli niliumia sana maana hata maneno ambayo nilikuwa natamkia yalikuwa ni magumu sana. Ambapo mume wako alikuwa anakutamkia. Ndio, ilifika mahali ananiambia ninaweza nikakukimbia. Nikajiuliza chanzo ni nini lakini sikumuuliza chanzo ni nini maana mtu akiwa kunja sura huwezi kumuuliza jambo. Na kuna watu wanaogopa wanaume zao. Ana kikasirika tu asemi kitu. Kumsemesha ni ngumu. Afu naye akaa anapita hivi anapita hivi. Basi tukaa tunaishi hivyo hivyo ndani ya wiki tatu. Ndani ya wiki tatu. Ndio mambo alikuwa yanaendelea. Ikafika mahali hata chakula hali ndani ya wiki tatu. Hizo wiki tatu zote alikuwa hali nyumbani. Alikuwa hali. Unapika unakula tuwe na watoto. Niliweka ndani ya wiki moja na kama siku tatu nne akikuliwa. Lakini ningesema sijui niache tu. Nakumbuka mwanangu yupo akiuma akaniambia mama weka. Nikasema sasa mbona hali? Akaniambia wewe weka. Nikaweka hiyo siku hakula. Nikasema basi. Nikasema kwa nini ndoa mimi nililazimishwa? Hapo sasa. Kuna mawazo yanaanza kuja hivi nililazimishwa. Nilikuwa ninalia sana maana sasa sielewi. Alafu ndio tumeanza mfungo hapa ndio mambo yanaanza. Yanaanza. Nikasema au nifungue. Lakini ile yaani ulikuwa huko kwenye mfungo. Hizo changamoto zi ukafika tu ukasema au nifungue nini? Yaani nisiendelee kufunga. Nikasema au nifungue. Lakini ile ikakataa. Niko hivyo kwenye majonzi kweli nalia. Kuna siku nikaja siku ya Jumanne hapa. Baba akaa katika maombi tunasema tushukuru. Kwenye maombi ya mfungo. Maombi ya kushukuru, kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Akasema haijalishi kama unapita katika changamoto gani, magumu gani. Wewe mshukuru Mungu tu. Kweli siku hiyo nilipata nguvu za ajabu kweli nikamwambia Mungu ingawa napita katika changamoto hii. Utanishindia na haya. Nilisema kweli hii vita leo kwa nayo sio yangu ni ya kwako. Nisaidie katika hili. Kama ulipenda niwe hapa basi nitakuepo. Nakumbuka kuna siku ya Jumamosi nikiwa nyumbani tu asubuhi. Akaniambia neno gumu kweli ila tu ngoja tu niliseme. Alisemaje jamani? Na kuna watu wanapenda ukifika wakati wa ushuhuda wanapenda usikisikie maneno kama hayo. Sema tu maana Mungu kama amealisa sema tu. Ili wengine wajengeke kiimani. Akaniambia ninao wanawake wengi sana wanaonikimbilia lakini sio wewe. Niliumia. Nililia kweli nikasema sawa. Sasa maombi naendaje na mimi niko hivi? Lakini kana kuja hivyo hivyo namuomba Mungu. Nakumbuka kuna siku Jumapili nilikuja na picha yake. Ilikuwa siku ya ibada tumetoka nikasimama tu pale nikamwambia baba. Ndoa yangu haina amani. Akaniambia ina amani nikamwambia ndio. Akaiombea ile picha nikaenda. Hapo akaanza kuongea maana alikuwa aongei. Baada ya kuombea picha akaanza kuongea. Akaanza kuongea. Alikuwa aongei kabisa na wewe. Alikuwa aongei yani anaweza akakuuliza kitu kwa ugumu hata unaweza kushindwa kumjibu. Nilikuwa bado nikaa nikinyamaza tu. Lakini nikajipa moyo katika maombi ya kufunga naye amenitia nguvu kweli. Maana hata imani yangu ilikuwa iko chini. Lakini nashukuru Mungu saizi ipo juu. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kwenye maombi imani yako imeongezeka. Yaani unajua unafika tu mwenyewe unahisi nimeongezeka kiwango fulani hivi. Sikuwa hivyo jinsi nilivyokuwa sasa. Maana ilikuwa naona inawezekana kweli ile jambo. Lakini sasa hivi naamini Mungu. Amen. Inawezekana yote. Basi tukaendelea. Nakumbuka siku ya Jumapili tena nikaja hapa. Nilikuwa nimebeba na picha yangu siku tulikuwa tunaombewa mtu mmoja katika ibada ya maombi na maombezi. Amen. Maana ilifika mahali nikasema sasa mimi kama vile hii ndoa hii lazimisha lakini Mungu kama ulipenda wewe basi nitakuepo. Nitakuepo. Amen. Nilisema tu hivyo hivyo. Baada ya kufika mahali hapa ikawaje? Baada ya kufika mahali hapa na picha yangu niliombewa nikarudi nyumbani. Na siku ya Jumanne vile vile nikaja nikamwona baba nikaombewa. Basi nikaendelea na maombi haya ya kufunga hivyo. Tumeendelea. Sasa hivi anaongea vizuri. Sasa hivi? Ndio anaongea vizuri sana. Na kuhusu chakula jana ndio alianza rasmi. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Haijalishi kuna changamoto kiasi gani Mungu anakwenda kuimaliza. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ameanza kula na chakula sasa hivi. Ameanza kula na chakula. Na sasa hivi unamuonaje?
Ah, ninapomuona kweli Mungu anabadilisha watu. Maana hata kama Sauli mimi alikuwa na moyo mgumu lakini Mungu alimbadilisha. Na mimi hivyo hivyo nilivyomuona sasa hivi. Anabadilika. Na sasa hivi amani ipo kabisa. Kweli sasa hivi ana amani. Unaongea naye vizuri kabisa. Anaongea sasa hivi vizuri. Haumuoni tena kwa sura ya ukali. Mchapie kwa Yesu makofi mazuri. Hakika Mungu ametenda, hakika Mungu anafanya. Unajua katika haya maombi ya siku 21 kuna watu wanakutana na vikwazo vingi sana, ila usiache. Ulianza mfungo, uhakikisha unafanyaje? Mpaka unaofanyaje? Unaumaliza. Haleluya. Na hizi siku tatu ambazo tunakwenda kuandika maombi na yataongewa ndani ya siku tatu, acha Mungu akwenda akafanye mabadiliko kwenye maisha yako. Haleluya. Acha Mungu akwenda akafanye mabadiliko kwenye nini? Kwenye maisha yako. Unajisikiaje sasa hivi? Na amani, maana hata jana kwanza nipigie simu njoo mjini. Kasema mjini tena. Ukasema mjini tena. Maana sijajua ninachoichoko sijajua, lakini nikaenda nikapanda gari hadi mjini nikaenda. Akaniambia twende huko, tukaenda. Akwambia twende huko. Nikaenda pale wanwei. Alikuwa anamchukulia mtoto viatu. Akaniambia chagua na wewe. Chagua Bwana Yesu makofi mazuri. Acha amani ikareje. Acha upendo ukareje. Haleluya. Sasa maana sijaamini hicho kitu hicho. Kwani mimi naambiwa nichague viatu au kuna mwingine? Wewe wala ukikumbuka alisema kuna wengi. Nikachagua vile viatu, lakini sijiamini. Sasa maana kitu cha kushtukiza ile. Sikujiamini, nikachagua viatu vya kwanza. Umevipenda? Nikachukua. Katembea mbele kidogo tena, chagua na vile. Chafia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kwa kweli sikujiamini, kana jini, lakini moyoni nikasema Mungu haya ndio mambo sasa. Ukasema Mungu haya ndio mambo. Kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea hicho kitu kama hicho. Eti mimi nikanunuliwa kitu? Lakini jana niliona ni cha ajabu, lakini nisema Mungu haya ndio mambo. Kweli nimekuona kwa kiwango kikubwa sana. Amen. Ndiye makubwa sana. Naamini hata lingine bado mtoto wangu ananisumbua, lakini naamini leo Mungu atakwenda kumaliza, kwa maana yeye ndiye Alfa aliyemaliza, aliyeanza kumaliza shida, na hata vingine atakwenda kumaliza. Tupie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Acha na Mungu akwenda karudisha ule upendo wa zamani. Kuna wengine wameshapoteza kabisa upendo kwenye nini? Kwenye ndoa. Acha na Mungu akwenda karudisha. Haleluya. Tupie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hakika ni Mungu ametenda, hakika ni Mungu amefanya. Utukufu una yeye Bwana Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo hivi. Dada, unasemaje kwa ajili ya kanisa? Hebu ongea neno kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa, mimi nawasii wanawake wenzangu, maana najua wengi tunayepitia hayo mambo. Lakini wajipe moyo, kwa sababu vitu wanavyopigana navyo sio vya kwao, ni vya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo inabidi wawe na imani zaidi. Nilikuwa na imani ndogo kweli, siwadanganyeni, lakini kwa nipo tu naenda, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nipo katika kiwango kingine. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Acha pia Mungu akakuinue na wewe kiimani, na katika hiyo changamoto acha Mungu akwende akaimalize. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata nafasi kufika siku za katikati katika maombi ndani hizi siku tatu zilizobakia, hakikisha unafika maombi yako kesho yawasilishe, na tunapofika uendelea kuiombea hiyo maombi. Kuna vitu Mungu atakwenda kuvimaliza. Haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante dada kwa ajili ya ushuhuda wako. Tunashukuru sana. Hakika Mungu ametenda kwako, na hata wewe ulifika mahali hapa Mungu atakwenda kutenda. Una ushuhuda mwingine? Amen. Ubarikiwe sana dada. Karibu sana kaka.